unawajalia wanadamu wote chakula cha kulisha miili na sakramenti ya kuwafanya wapya. Tunakuomba wajalie ili wasitindikiwe kamwe msaada huu wa miili na roho zao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Nawe rohoni mwako. Inueni mioyo. Tumeinua kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ni vyema na haki. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tushukuru daima na popote Bwana Baba uliye mtakatifu, Mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wewe kama vile ulivyowaumba wanadamu wote kwa njia ya mwanao mpenzi, halikadhalika uliwafanya upya kwa wema wako. Kwa sababu hiyo, kwa haki viumbe vyote vinakutumikia, na wote waliokombolewa nawe wanakusifu pamoja kwa ibada, na watakatifu wako wanakuhimidi kwa moyo mmoja. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakuadhimisha, tukikukiri siku zote kwa kuimba kwa furaha. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Bwana kweli mtakatifu na chemi ya utakatifu wote, tunakuomba vitakatifu vipaji kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate na akikushukuru aliubariki omega, na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote. Huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatoa kikombe, akashukuru tena, akakibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote. Hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tutangaze fumbo la imani. Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Bwana, ulipungia kanisa lako liendelea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu mkuu Beatus Kinyaia, askofu msaidizi wetu Nicolas na wale wote. Wakumbuke watumishi wako marehemu Agnes Afonsimbuya na Anusiata Eustace Kaichuka uliowaita papa kutoka dunia hii. Wajalie wao walishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, washiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Gema Galgani somo na msimamizi wa jimbo letu, Mtakatifu Petro somo na msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote waliopendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, napata heshima yote na utukufu milele na milele. Amen. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunakuomba tuseme: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote. Tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wako, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.